Wacha ujinga bwana. Nishike nitakuja kusetia lakini set time ndo kisha shoot. Nataka kuchukua BTS. Tapia yako inapo takupiga magumu kila siku asubuhi unanawa magoro jamani ndure enda usiku Happy birthday, Rebecca. This is Obina from Nigeria. Happy birthday. Have a good one. You're welcome, madam. Yeah, welcome. What is she saying? Yes. Welcome. Ongeambia Rebecca kitu mzuri. Happy birthday. Nini nini? Nenda kwa keki. Nataka uambie sasa unataka kwenda kisiki kesho kufanyia mchango. Nigeria is ngapi mtafikia masisha watu. Zaini saini kwa nyumba. She was so nice in town. Clinton was a letter would. Nimeipenda, imekuwa town. She was crying. She was crying. Yeah, she was crying. Aye. Aye sako. Eh? Sema hapa comments vibaya sana. Eh, haya, nisielekea kati kate sio wewe. Tunashukuru. Mungu akubariki sana, uendelee kuzeeka. Next year bado tutakula ingine, lakini tutakula kubwa kidogo kuliko hii today. Asante, Mungu akubariki. Nini riasi? We love you. You're getting a doom. Ini mosquito coin. Wengi wape. Wengine wameanza. Kapisa. So, huyu alikuwa anaomba hisi Fanta. Hadi baada mtangu Fanta. Oh. Mimi nilikuwa naomba hizo Fanta. Baada mtoto wangu Fanta, acha watoto wakule Fanta. Baby. Hii ni Kata keki. Tukule sasa. Wewe bwana ndiye shukura hivi. Sasa basi. Usiunipeleke porofore. Tunakula iparidi. Tutaweka hapa. Si tungeka hapa ndio raishi. Hapa juu sasa hii kitu itaungua. Weka hapa ndani. Sina hiko kwa stima, tumwaga ndani. Hii ni ya maji. Hii ni kutengeneza turungi. Maji? Gani ya maji? Hii. Iyo ni fridge. Hii ni? Iyo ni... Amuijui kwani? Microscope. Microscope. Hii ni. Tunaingisha. Inaitwa aje? Hapa ndio joto inatokea. Hii tunaweka hivi. Oh. Hapana. Mnaweka hiyo sidingine. Sidingine. Tunafungua nani? Mnafungua hapo chini. Nani hapo naiki? Ifunguki. Pigi hiyo hii. Mkuja. Ifungua. Sasa weka hapo. Ningishe ndani. Hapa nani kuna sufuria nyingine? Daka kama kuna sufuria mwana. Unaekelea tu hapo poko hiyo sahani. Unamwaga kwa hiyo sahani ama tunaekelea tu. Unaekelea tu kwa hiyo sahani. Alafu tufunge. Alafu? Iwashe. Iwashe. Mnaeka ni ya mjaka socket? Oh. Hii ni aita ilikuwa. Hiyo ni aita. Haya. Hii. Imeni nageuka bwana. Nageuka.
Sasa hivi itakuwa? Eh, itakuwa moto. Unaona venye inageuzwa? Imekuja nitoa. Bado. Tukakuna kuwasa fupelidi. Shida wa kisini wa shamba. Mwaza ni soft. Mwaza ni soft. Najua sasa mnalo mtu. Sasa nikuize, nikianza kupika nindako kanga vitunguo. Nafungua hapa hizi nakuwasa kukanga hiyo. Hapa sasa unafungua unaweka vitunguo na sufuria na nyanya. Na mafuta. Paka rasi nyanya unaweka, si ndio? Hapana, hiyo iwezi karanga. Hiyo ni kupasha moto tu. Sinaendanga step by step. Ikienda mbio kwenye samwaga nani? Mimi mtani tunaendelea kwa na tishiti kioko. Hii ni wewe ndio. Na wewe pale.